Njaa inaweza ua watu kuliko corona. Kwa hivyo watu wengi wanaomba njaa ni at least corona kuliko njaa na corona. Njaa ndio mbaya kuliko corona. Naomba ya kwamba njaa afadhali serikali watuachilie tukufe na corona kuliko tuuliwe na njaa. Hapa ni katika mtaa wa Eastleigh na kwa kawaida biashara huwa imenoga, lakini unapotazama nyuma yangu maduka yamefungwa, na hii ni kutokana na agizo la serikali kuwa biashara zote zifungwe na hoteli pia, na pia hakuna yeyote ambaye anaruhusiwa kuingia katika mtaa huu. Leo tumeweza kusema na baadhi ya wanabiashara hapa na kuwauliza, je, agizo hili limeathiri vipi maisha yao ya kila siku? Wanatumia jina lockdown vibaya sana. Unaona wananchi sasa hivi wanatafuta riziki yao kwa siku. Kama mimi natafuta 200, 300, kuna watu wengi sana wanatafuta pesa kidogo sana. Bora tu uhai, unaona? Sasa wakitufungia hiyo riziki na watusaidie, hawatulipi rent, hawatupatii chakula, inasaidia nini? Wangefanya hivi ni sehemu ndogo sana, Eastleigh ni kidogo. Umewafungia watu nyumbani, uwapatii pesa, ungewasaidia hata kama ni chakula, huwezi saidia Kenya nzima, lakini unaweza wasaidia wananchi. Unaweza wapatia chakula, unaweza walipia rent Eastleigh. Lakini unanyamaza, unasema 15 days lockdown. Kwani mvua itanyesha chakula? Hapana. Hiyo isaidii kabisa, inauma sana. Rais tafadhali, wao wako na matumbo makubwa na biashara wako nazo na kazi wako nayo kubwa kubwa. Sisi hawatuangalii. Rais atuangalie sisi kwa sababu wajui wa Kenya ni wangapi. Kwa watu milioni 50 na tumekaliwa na watu milioni 200. Watu 250 wanakalia watu milioni 50. Hiyo si mzuri. Wanaangalia matumbo yao. Wala sisi hawajui sisi ni akina nani, na wakati tunapika kura sisi ndio tunapanga line asubuhi mpaka jioni. Hiyo ni makosa. Rais anafanya makosa, arekebishe watu wake ili wasiwe ni wezi, wanaiba mali yetu, wanakula ili hali ya watu hurumii sisi wala wana huruma na sisi. Wamefanya nini kusaidia wananchi sasa wenye wamefungiwa hapa? Because unajua sasa watu wata interact. Somebody can do anything to survive. Because at the end of the day you have to die. It's only you don't know to die when, how and which type of death. Hiyo inakuanga. Sasa inamaanisha sasa uhalifu itaongezeka. Uhalifu ya aina yoyote. Ndio prostitution itaenda juu, robbery itaenda juu, cause vijana watasurvive aje? Umewa close down, umewafungia hapo. Alafu serikali jasema after wamefunga, what are the measures wametake to contain this virus? Ama wamefungia watu pamoja, wapate yote wakufe. Ama cause at the end of the day, after 15 days watafungua na watu watatangamana bado. What are the measures wametake kama walifunga for the 15 days to contain that virus? Wangefanya namna kuwasaidia watu, wangesema kesho ama kesho kuta tunafunga, tutawasaidia hivi ili kupunguza ugonjwa, lakini wajasema chochote. Sasa wanaamuka tu siku moja, hata haizi sema hata before siku kadhaa nawapea. Naona sasa wanaamuka tu kama jana wanasema tutafunga. Sasa sisi maskini tunahangaika, hao wenyewe hawajali, wako na hela, wako na nini, hawaoni shida, lakini sisi tuko na shida mingi sana. Kwa kufunga kwa biashara yetu hatuna namna ya kujisaidia. Hii tunatafuta riziki kwa Mwenyezi Mungu, na wakitufungia kwanza Mwenyezi Mungu ametukasirikia mbaya sana. Wamefunga misikiti, wamefunga mahali, na tunajua kwamba tungerudi kwa Mwenyezi Mungu na kuomba hii ugonjwa ingeisha kitambo. Wanafunga misikiti kwamba ati ugonjwa ishe. Hii ugonjwa ishe kwa sababu Mungu wenyewe ametukasirikia kwa kufunga mahali pa maombi. Tungeenda kuomba yenyewe, fikiria misikiti yenyewe tukienda kuomba, ibilisi yenyewe shetani haingii, corona itaingia kweli? Haizi ingia. Haingii. We Eastleigh people, we volunteered actually for the testing of COVID-19. For those who actually came here, for those who actually been tested COVID-19, all of them, they are not from Eastleigh. They don't live in Eastleigh. They were from outside of Eastleigh. Na waambia kwamba serikali yetu ya Kenya namna hii ambayo wameifanya ni lazima turekebishe. Hatuwezi kuishi hivi. Namna hivi hatuwezi kuishi hivi. Tutaweza kupata kivipi pesa? Tutaweza kuwapatia kivipi watoto wetu hela, chakula? Hakuna namna ambayo tutaweza kuishi hivi for 14 days. It is impossible. Something has to be done. Issue ya COVID-19. Hiyo tunasema kwa hivi, juu kukufa ni lazima. Kukufa ni lazima, lakini kukula ni kupatisha. Mbeleni watu walikuwa wanakufa. Walikuwa wakikufa day and night.
Sasa huwezi pata mtu amekufa na malaria, amekufa na HIV/AIDS au kitu kingine. Kila mtu akufa ni COVID-19. Unafaa ujue kitu moja. Landlord enyewe anataka mshahara, anataka tulipe rent. Bado iko hapa. Tunataka sisi tukule, tujilipe school fees, tukae kwa usalama. Sasa hapo ni kama ametunyima kwa riziki. Ningemwambia serikali na ningeomba serikali, especially Mr. Uhuru Kenyatta. Sisi tumeamka asubuhi, tumepanga line kukupatia kura. Sasa we don't deserve this. Tunaomba tafadhali Mr. Uhuru Kenyatta tusaidie, tufunguliwe duka yetu, biashara ibaki vile vile. Sisi hatuna ya kukula. Hata tumesikia saa hii mboga na nyama imechelewa, haikujangi. Na saa hii bei hata imeenda juu kwa sababu ya hakuna mboga inaingia Eastleigh. Maoni yao ndiyo hayo, kilio chao ndicho hicho. Je, nyinyi mnadhani haswa serikali ingepaswa kutumia mbinu zipi kuhakikisha kuwa inatekeleza maagizo yake vema kabisa? Sema nasi.